Kwingineko ni kwamba familia sita katika eneo la Kimandi, kaunti ya Kirinyaga, zinalilia haki baada ya wahudumu wa bodaboda zaidi ya 200 kuteketeza nyumba zao. Kulingana na wanabodaboda hao, nyumba hizo zinamilikiwa na wezi sugu ambao wamekuwa wakipora wenyeji wa eneo hilo. Na Jumanne wiki baada ya bidhaa ya kiwemo majiko ya gesi na pikipiki moja iliyokuwa imeibwa ilipatikana katika nyumba hizo. Washukiwa hao wa visa hivyo wa wizi waliokamatwa mapema wiki hii wanazuiliwa na maafisa wa polisi huko Kirinyaga. Jana nilipigia simu saa 3 usiku, nikaenda police station, nikaambia ati kwangu kuna chomo. Sasa wakati niliambiwa hivyo, nilitoka kazini, nikakimbia police station, nikapiga ripoti. Sasa kupiga ripoti, ile kitu ya kwanza niliambiwa wacha kuchoma huko, ni kwa wizi. Hiyo ndio maswali nilikuwa nikiambia police station, na walikataa kuandika OB. Wangegojea serikali ichukue mkondo yake kuliko kuja kuchoma. Kwa sababu sasa mama ya hao vijana ni mtu anakuanga na blood pressure, baba yao anakuanga watchman, na sasa vijana, vitendo ya vijana haingepelekwa kwa wazazi wao. So ni vizuri serikali iachiliwe ifanye kazi yake kuliko kuchukua sheria mikononi vile walichukua.